tunaarishia mahali tutaenda. If there is anybody who is going home, he is the one to board the first ticket to go home. And I want to say here, musifikiria sisi watu wa mlima hatuna viongozi ambao wanaweza kuongoza. Tuko na kipiki kizuri, tuko na kemani shuka, tuko na kende nyoro, na hiyo kiti ya deputy itakaa Mount Kenya, na tuko na viongozi watamuongoza. Lakini nyinyi mwambie rais, hii maneno yake kando, hii maneno tutaongoza kama kina mama. Kama mama moja na hana kula bunge, alitukanana jana, mwiba wa kujidunga hauna kilio. Hizi kuna zote zimeketi hapa na huipa kwa hapa, hizi zote tunazipiga one one za kumnyorosha kwenda nyumbani. Na mimi nataka pia nini kuambia wamama mmezaa hapa, hamwezi tikia mtoto wenu kuwa natukano. Na sija nikimalizia mwisho, I have gone for this new mama program. Na mama kutukana raisi, hata yeye tumesema raisi ya kaya kato, hata raisi ya kwa kina mama wanamunga mkono na tunamnyorosha. Oscar Zuki alipia tweet, sisi tunasema hiyo tweet aende nyumbani. Na mimi asinitishe, asiniambia sijui kura. It is only God who commands my destiny, not he. Hata tukisimama hatukumtafuta, alitujua kama tumesimama. Aache kujipiga kifua, aache kujipigia raisi kifua. Yeye yake tumemaliza, ni nyumbani express. Na mimi ni mimi mjumbe, mimi ni mimi mbibi ya mjumbe wake. Mnashika hiyo maneno? Mnashika hiyo maneno? Mimi ni mimi bibi ya mjumbe wake. Amekataliwa mpaka nyumbani.